in any way asked to pay. Na jumla ya watu 160 wamefariki kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa nchini mwezi wa Oktoba na Novemba. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya kukabili athari za kiangazi NDMA, wengi wa watu walioaga dunia ni kutoka kaunti zilizoko kwenye maeneo kame, hasa kaunti ya Wajia, Mandera, Tana River, Isiolo na Garissa. Ripoti ya mamlaka hiyo aidha inasema idadi kubwa ama idadi ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu inatarajiwa kushuka hadi milioni 1.5 kufikia Januari mwakani. Kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha nchini, watu milioni 1.5 huenda wakakumbwa na uhaba wa chakula na masaibu mengine kufikia Januari mwakani. Ripoti ya mamlaka ya kitaifa ya kukabili athari za kiangazi NDMA imebainisha kuwa kulikuwa na zaidi ya vifo vya watu 160 huku kaunti zilizo maeneo kame hasa kaskazini mashariki mwa taifa zikiathirika zaidi. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa miundo msingi kama barabara na vituo vya afya vimeharibiwa kutokana na mvua nyingi hasa kwenye maeneo ya kaskazini mwa nchi, ambapo kwa mfano barabara muhimu kwenye kaunti ya Garissa na Tana River ziliporomoshwa na maji ya mafuriko. Shughuli za uchukuzi zikitatizika kwenye barabara ya Garissa Modogashe na barabara kuu inayounganisha Hola na mji wa Garissa na kuzuia usafirishaji wa bidhaa za msingi kwenye maeneo hayo. Ni hali ambayo ripoti hii inasema sasa inaathiri kabisa uwezo wa watu wa maeneo kame kupata chakula kutokana na kuharibiwa kwa barabara na muundo wa mawasiliano na hivyo kuzuia usafirishaji wa chakula na bidhaa nyingine za msingi sokoni. Aidha, kinaya kikubwa ni kuwa ripoti ya NDMA inakiri kuwa licha ya mafuriko haya, wakazi wa maeneo kame nchini wataendelea kukosa maji safi kwenye maeneo hayo ambako wakazi wanalazimika kutembea kilomita nyingi kupata bidhaa hiyo. Sakali Dalmas, KTN News. Wakati huo huo, makundi yanayojihusisha na masuala ya usalama barabarani yametoa wito kwa madereva na